vile Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady limeanza upya kabisa, na hii imetokea baada ya Diamond Platnumz kwenda South Africa na kwa Zari the Boss Lady, na mwisho siku mambo akawa ni mengi kinoma noma, kama mbahatika kuziona zile video ambazo zimekuwa zikitrendi sana kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha Zari yuko pamoja na Diamond Platnumz. Mwisho wa siku bana, mambo yamekuwa ni mambo kimomana kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa watu hawa wawili. Design fulani wamerudisha tena mahusiano yao upya kabisa, na mwisho wa siku bana, nikujuza tu kitu kimoja, pale ambapo watu wawili ambao watakuwa katika mahusiano ya kimapenzi alafu mwisho wa siku wakabahatika kupata watoto, basi watoto huaga ni kiunganishi cha wao pia kurudiana tena katika mahusiano ya kimapenzi. Na hii bana tumeiona kwa mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, pale ambapo Tiffah pamoja na Nailand wamekutanisha tena kwa mara nyingine. Na mara ya mwisho kabisa kumuona Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kwa pamoja ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2020, katika mwezi wa 10 na moko, yani nazungumzia kwamba Novemba 17 ndio mara ya mwisho kabisa kumuona Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii imekuwa ni mara ya kwanza kabisa katika mwaka huu hapa 2021 kumuona Zari pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz wakiwa wanakula bata kwa pamoja, wakiwa na furaha, kuonekana kwamba familia design fulani hivi kama imerudi kama pale mwanzo, si ndiwe? Mara nyingi sana tofauti huaga zinatokea katika maisha ya binadamu, alafu mwisho wa siku pia pale ambapo watu wanaamua kuziacha zile tofauti zao ambazo wanazo ama kuzimaliza zile tofauti zao, basi mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Inawezekana kabisa kuna asilimia zaidi ya 100 ambapo Zari pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz zile tofauti zao bana design fulani hivi kama wamezimaliza. Sasa kuna kitu ambacho kimafurahisha watu wengi sana ama kurungo mbalimbali, pale ambapo mshikaji tulimuona ghafla tu, yani ametoka zake TZ, yuko pale airport, anasema kwamba kuna safari ambayo anaenda kwa ajili labda ya kuandaa michongo ya album na nini na nini. Watu wakajiuliza maswali mengi sana, mbona kama imekuwa kimya kimya wala hujaposti? Kama unaenda kwenye show, watu unajuaga kwamba unaposti show, unaenda kufanya wapi na nini na nini na nini. Lakini pia kama unaenda sehemu yoyote ile kwa ajili ya kutengeneza ngoma, unajuaga kabisa utaratibu wa mtu mzima Diamond Platnumz ama Nasib Salum Nyange vile uwaga anafanya. Yani penye yeye anafanya uwaga, anakuaga anatoa announcement kwa watu mbalimbali, kwa mashabiki zake kupitia kurasa wake wa Instagram, kusema kwamba kesho ama siku fulani nitaenda sehemu fulani kufanya hiki na hiki na hiki. Lakini mbona safari hii kama kimya kimya hivi? Na mjomba bana amebeba mabegi mengi sana ambayo yamewashangaza wakulungwa wengi sana baada ya kupata taarifa kusema kwamba jamaa yuko na Zari the Boss Lady. Sasa sijajua bana pale anakaa kwa wiki ngapi. Yani yale mabegi na vile ambavyo alikuwa amebeba mtu mzima Diamond Platnumz, anaonekana kabisa bana kule bana anaweza akachukua hata miezi miwili hivi ama miezi mitatu kwa ajili ya kukaa na Zari, kwa sababu mabegi amebeba ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo wakulungwa mbalimbali wakionyesha kusema kwamba yes, sasa hivi basi mahusiano ya kimapenzi kati ya Zari pamoja na Diamond yamerejea kama zamani. Of course kama unavyojua bana, jamaa mabegi kibao, mabegi ya nini mzee? Unaenda kukaa kule kwa mke wako na nani wako? Sasa mambo ni mengi sana, lakini wengine wakajiuliza kuhusiana na Daki Starion, vipi sasa hivi yuko wapi na nini na nini na nini? Kwa sababu mtu mzima Diamond tumemwona kwamba Diamond ameshatua mule ndani, na tangia jana bana tulimuona kabisa Zari yuko peke yake, na tujua mtu mzima Daki Starion yupo wapi hivi sasa. Kwa hiyo inawezekana kabisa Daki Starion labda ametumuliwa na Zari kusema kwamba mpishe bana, baba watoto wanakuja na nini na nini. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii yakionyesha kabisa bana hili penzi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady rimerudi kama zamani. Yani mambo yamekuwa ni shata shata, mambo yamekuwa ni mazuri kila mwanoma. Kama unavyojua bana, Watanzania wengi sana pamoja na watu kutokea Uganda walikuwa wanatamani sana kumuona Zari pamoja na mtu mzima Diamond wakiwa wamerejea tena katika mahusiano yao ya kimapenzi, mambo yakakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo kila ambacho watu walikuwa wanakitamani basi ndicho ambacho kimefika hivi sasa. Kwa hiyo sasa hivi kapo mjini ni kati ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Of course katika msimu huu hapo wa Ramadhani tunaweza tukategemea labda atakupata ndoa fulani hivi, kwa sababu hawezi wakaishi hivi hivi kinyonge. Si unajua kwamba mambo ni mengi sana alafu muda ni mchache. Kwa hiyo anaweza kafanya vitu ambavyo vinaweza vikawapendeza watu wengi sana baada ya kusema labda anaweza akapata ndoa na nini na nini. Lakini pia nikukumbushe kwamba Zari alibadilika sana kipindi kile ambapo Diamond alikuwa na Tanasha Dona, na zungumzia kwamba katika mwaka huu hapa 2020 na moko, pale ambapo Tanasha Dona katika mwezi wa kwanza hivi Tanasha Dona alitoa bongo, na pale ambapo alitoa bongo alikuwa sana yuko na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kile kikamuumiza sana Zari. Zari akasema isiwe kesi. Katika mwezi wa pili hivi akaamua kutafuta mtu ambaye anaweza akakaa naye pia, na yeye pia akapunguza machungu ambayo labda aliyapata kupitia Diamond pale ambapo alikuwa na Tanasha Dona. Kwa hiyo huku na huku akamtafuta Daki Starion. Tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021 tukapata nafasi ya Tanzania ama dunia nzima kwa ujumla tukapata nafasi ya kumtambua
mpenzi wake mpya kabisa wa Zari the Boss Lady, namzungumzia Darky Stallion. Mambo yalikuwa ni mengi kina mwanaume, watu wengi sana walionyesha kusema kwamba Darky Stallion pamoja na Zari design flani hivi kama waendani, lakini mwisho siku mambo akani mazuri kina mwanaume, tukaona kwamba wapo pamoja. Lakini hii ya mtu mzima Diamond kusema kwamba amefika pale mjini South Africa kwa Zari, alafu mwisho wa siku bana Darky Stallion hatujamuona, ikatutia wasiwasi sana. Lakini mwisho siku pia wasiwasi umetokana na leo baada ya Zari yeye mwenyewe na Diamond Platnumz kuamka katika nyumba ile pale, azungumzia kwamba leo bana Diamond ali asubuhi ya leo aliamkia pale kwa Zari. Sasa watu wanajiuliza maswali mengi sana. Je, mtu mzima Diamond atakuwa amepewa chumba cha wageni? Yani amepewa heshima kwamba yeye kama ni mgeni, ama amepewa heshima ya kuwa kama ni baba wa watoto akawekwa ndani katika chumba kimoja ambacho analala Zari the Boss Lady? Hapo ndipo mabambaga zimeanza. Watu wengi sana wamejiuliza kuhusiana na hicho, na mwisho wa siku maswali yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sikiliza, hii ni Zaidi ya Story kupitia Kim Media. Hakikisha umesubscribe kupitia Kim Media, kwa sababu tumekupa nafasi nzuri sana ya kuenjoy burudani nzuri kabisa kupitia Kim Media, si ndio? Katika mwaka huu hapa 2021, hakikisha unashare kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri cha msafi OG. Hakikisha kwamba una subscribe, alafu unagusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata ujumbe ambao utakupa taarifa kusema kwamba mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, alafu wewe unapata time nzuri ya kwenda kuenjoy kwa kuitazama, si ndio? Sasa hakikisha kile ambacho unakitazama usitazame peke yako, share na washikaji zako, yani marafiki, ndugu jamaa, alafu inakuwa ni nzuri cha msafi OG. So asante za kizazi kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na comment kupitia Kim Media, umetisha kila mwanao. Asante za kizazi sana zikufikie, kwa sababu unafanya chenye kilichokuwa bora na sahihi kwako, na nikwambie kwamba hujachelewa wala hujakosea. Yaani kama umechelewa sana wala hujachelewa mwanangu, kwamba kama umechelewa kama kusubscribe, hapana. Sasa hivi pia unaweza kusubscribe pia kugusa alama kengele, alafu kaendelea kupata mfululizo wa zile video zote kali ambazo zitakuwa zinapostiwa kupitia Kim Media. Unapata nafasi nzuri ya kuenjoy, alafu inakuwa nzuri cha msafi OG. Asante sana za kizazi zikufikie wewe ambaye kila siku unashukua shaji zako, pia umetisha kila mwanaume, na nikukumbushe kwamba hilo chimbo pekee ambalo sisi tunahakikisha kila siku tunaingia kitani kusakura umbea wote mkali exclusive kabisa, tunakuletea kwenye maganda yake, alafu wewe unakuwa unatoa, alafu unaenjoy vizuri kabisa. Asante sana kwa sehemu yako nzuri na kipekee. Mimi naitwa Otman Rogers Budon OG. Asante na kwaheri kwa sasa.